Naam, penzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika kipindi chetu kingine, na nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Naam, katika kipindi hiki cha leo tutaangazia mbinu rahisi za kumfanya mwanamke akupatie namba yake ya simu yeye mwenyewe. Mbinu rahisi za kumfanya mwanamke akupatie namba yake ya simu yeye mwenyewe. Unajua, hakuna jambo rahisi zaidi katika masuala ya kutongoza mwanamke kama kuchukua namba yake ya simu. Na katika hali hii unaweza kuongea naye nusu saa kisha ukamwomba namba yake ya simu akakupatia. Hii ni katika mazungumzo tu ya kawaida. Lakini shida sasa ni wanaume wengi wanakuwa waoga kwa approach wanawake wa kuwapatia namba zao za simu wao wenyewe. Utakuta mara nyingi wanaume wanaomba marafiki zao namba za simu za wanawake. Sasa haya ni makosa makubwa sana, kwa sababu nafasi zako za kumuhini mwanamke kama huyu zinapungua. Hii ni kwa sababu tu namba umeomba kwa rafiki yako. Na usichokijua ni kwamba ukiomba namba ya simu ya mwanamke kupitia marafiki zako utakuwa na maswali mengi sana ya kujibu. Namba yangu umeitoa wapi? Amekupa nani? Na utakapokuwa umejibu swali moja kwa moja, atamrudia yule ambaye amekupa namba yako wewe. Kwa hiyo unaona kabisa ni namna gani unapoteza fursa za kumuini mwanamke kama huyu. Sasa ili kuepuka changamoto kama hizi, hizi hapa ni mbinu rahisi kabisa za kutumia kupata namba ya simu kutoka kwa mwanamke. Kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kumpa muda wote aongee. Na anapokuwa akiongea, hakikisha unamwangalia machoni wakati wote na umakinike kwa kumsikiliza kila anachokiongea. Yachukue maneno yake yote na weke hisia zako vile inavyotakiwa. Jambo muhimu hapa linalotakiwa ni kuhakikisha kuwa unampa nafasi yeye aongee kila kitu anachotaka. Bila hivyo ataona kuwa msingi wako na yeye haufai ama kutokuwa na maana. Na kama unakuwa na mwanamke asiyependa kuongea sana, basi makinika na ishara zake anazozifanya na pia miondoko ya macho yake. Jambo la pili, msikilize kwa makini. Hakikisha umemakinika wakati wote mnapokuwa mnaongea. Na katika kumakinika huko, endelea kuchukua baadhi ya maneno yake anayoongea ili kuweza kuyapanua baadaye katika mazungumzo yenu. Unajua ukimakinika zaidi kunasaidia, kwa sababu kutatoa fursa ya kuleta maongezi ambayo yanahusiana na yanamvutia, ambayo yeye atampendeza huyo mwanamke. Fahamu ya kuwa wakati mwingine mwanamke anapoongea ama kutoa story yake, ni dhahiri kuwa wakati mmoja au mwingine mnaweza kuwa na mfanano wa matukio yanayohusiana. So ni vyema kumakinika ili kuweza kujenga story ya pamoja. Kwa kumsikiliza kwa umakini, kutakusaidia wewe kuweza kumfanya mwanamke kukupenda na kukuamini. Atakupenda kwa urahisi bila hata wewe kutoka na kijasho. Hatua inayofuata, muulize namba yake. Kama utaki kuchukua hatua zaidi hapo, then unahitajika kumwomba namba yake ya simu final. Hii itakuja automatically mwenyewe wakati mmemaliza na kutimiza ile hatua ya kwanza na ya pili bila wasiwasi. Na kumbuka kuwa hii haiwezi kuwa tatizo, kwani tayari ushajenga msingi ambao unamfanya mwanamke akupende. Kama unashindwa utatumia ujuzi gani wa urahisi kuomba namba yake ya simu, basi fanya hivi. Katika hatua ya kwanza na ya pili ya maujanja haya ambao nimekuelekeza leo, itakuwa tayari ushafahamu mengi kumhusu mwanamke. So unaweza kuleta ishu moja ambayo ashawahi kuitaja katika mazungumzo yake. Kwa mfano, labda katika mazungumzo yenu katika ile hatua ya kwanza ile, mwanamke ashawahi kutaja kwamba anapenda sana kutembea. Hiyo unaweza kaifanya mada pia ukaitumia, kwamba ukamwambia kwamba inafaa siku moja tutembee pamoja. Au wakati mwingine mwanamke anaweza kuanzisha swala kama hili yeye mwenyewe tu kabla hata hujamwambia. So akikubaliana unamwomba namba yake ya simu faster, hawezi kukunyima. Ndio maana nilikusisitiza kwamba makinika na mazungumzo yake, sababu yale mazungumzo yake ndio yanakuwa kiunganishi kati ya wewe na yeye. Yani atakufanya wewe uendelee kuwa karibu naye kwa muda mrefu. Na kadri unavyozidi kuwa karibu naye, ndivyo unazidi kujenga uaminifu. Unamwaminisha kuwa wewe ni mtu sahihi kwake. Kwa hiyo hata ikifika wakati unahitaji namba yake ya simu, itakuwa jambo jepesi sana kukupatia. Tena atakupatia bila hata wasiwasi. Achana na porojo na mbinu za wasiwasi za marafiki zako ambazo mara nyingi wamekuwa wakizitumia lakini hazikufaulu. Pia unatakiwa usahau zile mbinu zote za sinema ulizokuwa ukiziona, kwa sababu kweli ni kwamba kando ya kuwa mwanamke anaweza kukupenda, lakini lazima wewe mwanaume ujenge msingi ambao utamfanya mwanamke yeyote yule kujisikia huru na wewe, jambo ambalo wanaume wengi tumekuwa tukijisahau kulifanya.
Asante, mimi na wewe tuonane katika kipindi kijacho. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi. Ciao.